بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. يقول الله سبحانه وتعالى: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. صدق الله العلي العظيم. Ndugu wasikilizaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tukiwa katika mfululizo wa darasa za kuhusu sherehe za maulid ya bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, leo nimependa tusimame katika kumsoma bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na aya hii niliyoanza nayo iliyoko katika sura at-Tauba aya 128. Mwenyezi Mungu atuambia katika aya hii: laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Aya yazungumza na sisi moja kwa moja, yatuhutubu sisi wafuasi wa bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yatuhutubu sisi kwa kutuelezea ni nani mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yatuhutubu sisi kwa kutuelezea baadhi ya sifa muhimu za bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Si sifa za kimwili, si sifa za kiuzuri. Aya haituelezei uzuri wa mtume wa sura, ingawa kama alikuwa ni mzuri. Aya haituelezei uzuri wa mtume wa kimo, ingawa alikuwa ni mzuri. Bali aya yatutagulia sisi baadhi ya sifa zenye mwelekeo wa uongozi na kutupa sisi mafundisho tunaoishi leo, ambao tunajinasibisha na mtume huyu ambaye anazungumzwa na aya kama hii. Aya ya anza ikitwambia laqad ja'akum, hakika amewailia nyinyi, amewajia nyinyi. Nani? Rasulun, mtume. Yani akusudiwa hapa ni mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume huyu ana sifa hizi zaidi ya kwanza kuwa yeye ni mtume. Mwenyezi Mungu kwanza amemuita ni mtume. Mtume au maana ya rasul ni unganisho kati ya muumba na waumbwa. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala baada ya kutuumba sisi, na kwa kuwa antuumba sisi kwa lengo, akatufanya ni makhalifa katika hii ardhi, ili tuendeshe, ili tupitishe, ili tuhuishe hukumu za Mwenyezi Mungu na mafundisho ya Mwenyezi Mungu. Sisi tulihitaji hizo hukumu zitufikie. Sisi tulihitaji hayo mafundisho tuyajue. Sisi tulihitaji huo mwongozo tuupate. Kwa hivyo ikabidi tuwe na mwenye kutuunganisha, yule ambaye kwamba atakuwa akitukulia sisi miongozo kutoka kwa Mwenyezi Mungu, sheria, kanuni, akituletea na huku akitusaidia kutulea katika kuzitekeleza. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atuambia laqad ja'akum rasulun, amewaijia nyinyi kutoka kwa Mwenyezi Mungu mtume mwenye kazi hiyo. Zaidi ya kazi hiyo ana sifa hizi zinazofuatia. Sifa ya kwanza, min anfusikum. Mtume huyu atokamana na nafsi zenu, au kwa lugha fupi atokamana na nyinyi. Nyinyi ndiyo mliomzaa,
nyinyi ndio mliomlea, nyinyi ndio mlioishi naye, min anfusikum, kama anavyotuambia katika aya nyingi sifa kama hii Bwana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama tukirudi katika suratul Jumaa, Mwenyezi Mungu atuambia huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum, yeye Mwenyezi Mungu ndiye yule aliyetumiliza katika wale watu ambao kwamba wasojua kusoma wala kuandika, alitumiliza rasulan, mtumi, minhum, akitokamana na wao. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atuonesha sisi sifa ya kwanza ya huyu mtumi ambaye sisi leo tuamsherehekea. Sifa muhimu alionayo ni kwamba yeye min anfusina, atokamana na sisi. Na neno hili ni neno zito sana na ni sifa muhimu. Ni sifa ambayo kwamba yatuonesha sisi kwamba mtumi huyu mlionaye hakuja kutoka mbinguni, hakuja kutoka mwezini, hakuja kutoka kwenye mirikh wala mahala pengine, anatoka hapa kwenye ardhi. Amezaliwa na umma hunu. Nyinyi binadamu ndiye mliomtoa mtumi kama huyo, min anfusikum. Pili, sifa hii baada ya kutuonesha kwamba mtumi au kiongozi huyu ni sehemu katika sisi, na sisi ndiye tuliomzaa, na sisi ndiyo tuliompatisha, hakuletwa kutoka mbali. Hii min anfusikum yatutayarisha sisi kumkubali zaidi, kwa sababu kama wanavyotuambia damu si maji. Na leo wanasiasa wetu au viongozi wetu katika kiungo cha kwanza wanachokitumia kutaka kuzimiliki na kuzivuta hisia zetu wakati wakituhitaji katika uongozi, huwa wakitumia lugha ya kwamba wao katika sisi, wao ni ndugu zetu, wao ni watoto wa mtaani, tumeinukia pamoja, yani wao ni min anfusina. Kwa hivyo hiki ni kiungo muhimu cha kuwavutia watu kumkubali kiongozi akiwa atokamana na wao, kuliko akiwa ni kiongozi anayetoka kando. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia mtumi huyo aliyekuja hakutoka mwezini, hakutoka mbinguni, hakutoka sehemu nyingine, bali min anfusikum, nyinyi ndiye mliompatisha, nyinyi ndio mliomzaa. Kwa hivyo nyinyi mwatakikana muwe ni watu wa kwanza kumwamini. Kitu kingine tunachokipata katika sifa hii ya kwanza, Mwenyezi Mungu anapotuambia kwamba mtumi huyu min anfusikum, ni kwamba kwa upande wake yeye akiwa ametokamana na huu umma, akiwa ameishi katika barabara za huu umma na katika mabaraza ya huu umma, kwa hivyo yuwaelewa vizuri matatizo ya huu umma, kwa sababu ni mambo anayaishi. Aelewa ni wapi penye jeraha, aelewa ni wapi penye shimo, aelewa ni wapi ambapo kwamba paumaliza umma kama huu. Naye atakuwa na uzalendo, atahisi matungu yao, atahisi shida zao, na kila anachokifanya kitakuwa ni kwa maslaha ya umma wake, kwa sababu yeye min anfusihim, atokamana na wao, si mgeni ambaye atakuja akalie ofisi na akiendewa na matatizo awe hayajali, hayatii akilini, kwa sababu si umma wake wala haumuhusu. Kwa hivyo sifa ya kwanza iliyoko katika aya hii ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni kwamba yeye min anfusikum, atokamana na nyinyi. Sifa hii ilikabiliwa na tatizo, japokuwa tumeieleza uzuri wake katika kila upande, na inavyovutia na inavyoujenga ule uongozi na inavyofanya uongozi ukubalike kwa umma, lakini wako walioiangalia sifa hii kwa mtazamo mwingine, nao ni Makureshi, wale wapinzani wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Wale waliona mtumi kuwa ni katika wao, ni binadamu, anzaliwa na baba na mama kama walivyozaliwa wao, yuenda sokoni kama wanavyokwenda wao,
yuashikwa na maradhi na kulala na kushikwa na ndaa na kiu na akala akinywa maji kama wanavyofanya wao, hii waliiona si sifa nzuri kwa kiongozi, bali ni dosari. Itakuwaje? Sisi tulikitaka tuletewe malaika, sisi tulikitaka aje kutoka mbinguni kiongozi, asitoke katika sisi. Wakawa watakuwa wamwambia kama inavyotuelezea suratu Yasin, qalu in antum illa basharun mithluna. Na hii ni lugha walokizungumza ni wafuasi wa mitume wengine, lakini ni makafiri wote, ni wapinzani wa utumi wote, ilikuwa ndiyo lugha yao. qalu in antum illa basharun mithluna wama anzala arrahmanu min shay. Nyinyi ni binadamu kama sisi. Wapinzani wa mitume wawaambia mitume kwamba nyinyi ni binadamu kama sisi. Kwa hivyo hakuna utumi. Kama kulikuwa kuna kiongozi kutoka kwa Mungu, ungeletwa mwingine, hangetoka kwenye binadamu. Na ikiwa atoka kwenye binadamu, kwa nini iwe ni wewe si mimi, na hatuna tofauti? Mimi nalala na wewe walala, mimi nashikwa na homa na wewe washikwa na homa, mimi napata ufukara na wewe wapata ufukara. Au kwa lugha nyingine hawa wanatumia msingi wa dalili unaosema hukmul amthali fima yajuzu wa ma la yajuzu wahid. Vitu zinazofanana zina hukumu moja, ikiwa chafaa zote zafaa, na ikiwa haifai zote hazifai. Ikiwa kuna kibao na kuna kibao cha pili, na zibao zote ziwili zina sifa moja, ikiwa hiki chachomeka na cha pili lazima kichomeke, na ikiwa hiki hakichomeki na cha pili hakichomeki. Kwa hiyo ikiwa nyinyi ni binadamu mitume, na sisi ni binadamu, nyinyi ni kama sisi na sisi ni kama nyinyi, kwa nini nyinyi muwe mitume sisi tusiwe mitume? Kwa nini nyinyi mpate wahi sisi tusipate wahi? Kwa in antum illa basharun mithluna, nyinyi ni binadamu kama sisi na hakuna tofauti. Kwa hivyo hakuna wahi mwajizulia, na kama ni ukweli kila mmoja angepata wahi. In antum illa basharun mithluna wama anzala arrahmanu min shay. Lakini hawa waliwaangalia mitume kwa mtazamo wa makosa. Kwanza ni kwamba wao walikuwa wana imani wataka kiongozi atoke sehemu nyingine, asiwe ni katika wao. Huo ni msingi wa makosa. Pili, wao walimwangalia mtume kwamba ni kama wao kimwili, kwamba yeye ana kichwa na wao wana kichwa, ana mikono na wao wana mikono, ana miguu na wao wana miguu, yuwala na wao wala, na kadhalika. Lakini walisahau kwamba yule mtume si kama wao. Kwa upande mwingine ni kama wao kimwili, binadamu kama wao, lakini kiroho, kiakili yule si kama wao. Ule amekamilika kiakili, yule amekamilika kiroho, yule amekamilika kinafsi. Vipi wataifananisha wao? Au kwa lugha ya Al-Habib Ali Al-Habshi, wale ni basharan la kalbashar, ni basharan min haythu al-jism. Wao ni binadamu kupitia mwili na sifa za kimwili, maradhi, kula, kulala, ni basharan. La kalbashar min haythu ar-ruhi wal-aqli wan-nafs. Wao si kama binadamu, ni binadamu si kama binadamu, ni binadamu kimwili si kama binadamu kiruhu na kiakili. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum, amewaidia nyinyi mtume kutokamana na nyinyi. Kwa hivyo sifa ya kwanza ni yeye atokamana na nyinyi. Sifa ya pili, Mwenyezi Mungu atuambia azizun alayhi ma anittum. Kilima kizito sana, sifa ambayo kwamba iengete katika matumbo yake maana mingi. Azizun alayhi ma anittum, ana kite, asikia utungu, aumwa ndani ya moyo wake, ndani ya nafsi yake, wakati anapowaona nyinyi muwakaidi, hamutaki kufuata haki. La mchoma katika sifa yake bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Yuwahuzunika kwa nini nyinyi mwampinga, yuwahuzunika kwa nini nyinyi hamutaki kuifuata haki. Azizun alayhi ma anittum.
wakati anapoona maasiya, wakati anapoona dhulma, wakati anapoyaona matatizo yenu, yamchoma katika nafsi yake, yamkata maini yake. Sifa ambayo kwamba alikuwa nayo bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kusongonyeka ndani ya nafsi yake, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa yuamliwaza na kumwambia utajiangamiza wewe, fala'allaka baqi'un nafsaka ala atharihim illa yu'minu bihadha alhadithi asafa. Amwambia ya Rasulullah, wewe umekurubia kujiangamiza nafsi yako kwa kuwa hawa hawataki kukuamini, vile alipokuwa akisikia utungu bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Sifa ya tatu, harisun alaikum, anapupa la muongoke. Sio huku yuwahuzunika kwamba hamuongoki, ana bidii, yuko tayari kutumia kila mbinu, yuko tayari kutumia kila ndia, kutoa kila anachokimiliki kwa ajili tu uongofu uwafikie nyinyi na nyinyi muweze kutoka kwenye matatizo mlionayo. 4, bilmu'minina raufur rahim. Yeye baada ya kuwa atokamana na nyinyi, asikia utungu wakati mkiwa hamkuongoka, anapupa la kuwaongoza, kisha yeye ana sifa ya rafa na rahma, upole na huruma na sikitiko. Ajua namna ya kuwatukua wafuasi wake, ajua kwamba wafuasi wake ni binadamu, ajua kwamba wafuasi wake si wakamilifu kama yeye, ajua waweza kuteleza hapa na pale, ajua waweza kuwa washindani hapa na pale, ajua kwamba waweza wasimkubali mara nyingine, lakini hakosi ile sifa ya rahma, ya upole na kuwahurumikia na kuwasikitikia wafuasi wake wakati wanapopotoka, wakati wanapodhihirisha ule udhaifu ambao kila binadamu ako nao, udhaifu kama ule. Aya kama hii iliyoko katika sura At-Tauba aya 128 yatuonesha sisi baadhi ya sifa muhimu za kiuongozi alizokuwa nazo bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunatambia laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Sifa hizi 4 tukizileta katika uwanda wetu, tukizileta katika maisha yetu, tukiziteremsha katika huu umma leo ambao umejikusanya kusherehekea maulid ya bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ukiwa umma wenyewe wayumba, umma wakabiliwa na changamoto tofauti mbalimbali na matatizo kila sampuli, yakiwa matatizo yao ya kimsingi ni matatizo ya kiongozi na uongozi na sifa za uongozi. Kwa kiasi watu wamefikia kwenye kipimo cha kuchoshwa, na baada ya kujaribu huyu na yule na haya na yale, wamesikia katika ile fikra ya kwamba hakuna kiongozi. Wamesikia katika fikra ya kwamba hakuwezi tena kupatikana kiongozi ikiwa umma ni hali hii. Lakini ndugu wasikilizaji, hizi ni fikra za makosa, kwa sababu sisi tukiwa tutasema hakuna kiongozi, ni moja katika mambo mawili. Ima ni kwamba huu umma umesikilia katika hali ya maporomoko na kuzorota kwa kiasi ambacho kwamba matumbo ya mamama wa umma huu yamekuwa tasa, hayawezi tena kuzaa kiongozi. Na hili si la sawa, sio ukweli. Na lau itakuwa hili ni la ukweli, basi hangezaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Hakuna jamii iliyokuwa chafu kama jamii ya Maka. Hakuna jamii iliyozorota kimaadili, kinyendo kama jamii ya Maka.
hakuna jamii iliyotawaliwa na dhulma na ufisadi na kila sampuli ya maasiya kama jamii ya Maka. Jamii ile ndio ilomzaa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuletwa kutoka mahali pengine. Utanambiaje kwamba sisi leo hatuwezi tena kuzaa kiongozi kwa sababu ya ufisadi? Utanambiaje kwamba sisi hatuwezi tena kumlea kiongozi kwa sababu ya dhulma? Utanambiaje kwamba matumbo ya mama zetu yamekuwa tasa, hayazai tena kwa sababu ya kuporomoka kwa huu umma na kuzorota kwa huu umma? Kwa nini umma wa jahiliya wa Maka uliweza kuzaa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kwa nini umma huu usiweze kuzaa kiongozi hata si mtume? Kwa hivyo haiwezekani kuwa matumbo yamekuwa tasa hayazai tena viongozi. La, kiongozi ni lazima azaliwe. Hatuwezi kumleta kiongozi, hatuwezi kumleta katika kutoka miji mingine, hatuwezi kumleta kutoka mbinguni, wala hatoteremka mwenye kuja kutukomboa, wala hatoteremka ambaye atatuongoza. Ni lazima sisi tumzae katika umma huu, kwa sababu sunna ya Mwenyezi Mungu, kiongozi ni lazima awe min anfusikum, atokamane na nyinyi, aishi katika umma huu, katika mabaraza haya, katika barabara hizi, ayaone matatizo, ayaishi matatizo, ili awe ni sehemu na yeye katika kuyaona yale matatizo na aweze kuyatatua matatizo kama yale. Kwa hivyo masala ya kusema kwamba umma hauwezi kutoa kiongozi, haya ni masala ya makosa na ni fikra ya kukimbia majukumu na kukabili hali namna ile. Au la pili, ikiwa hili la kwanza sio sawa, ni kwamba viongozi wako, na hili ndio la sawa, viongozi wazaliwa na wako, lakini suala ni kwamba sisi hatuwaoni. Imamato yetu yankosa mizani na vipimo za kuona viongozi ni nani. Au ni kwamba wale viongozi wamewekewa pazia, wamejengewa na kuta kwa hoja hizi na zile, na kwa propaganda tofauti mbalimbali, umma hawakuweza kuwafahamu na kuwakurubia viongozi kama wale. Lakini yaweza kuwa sisi tuishi na viongozi katika mabaraza yetu, sisi tuishi na viongozi katika misikiti yetu, sisi tuapishana nao katika mabarabara yetu, lakini pazia zimekuwa nyingi, kuta zimekuwa pana tulizojengewa au tulizozijenga wenyewe, na tufanye sisi tusiwaone wale viongozi. Na huu ndio ukweli. Ikiwa ni umma hauzai viongozi, hayo ni mambo yako kinyume na sunna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo ameiweka. Kwa hivyo sisi lazima tuwatafute, na wako katika huu umma, tuwatafute viongozi ambao watakuwa na sifa hizi ambazo alikuwa nazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Viongozi ambao watatokana na huu umma, hawa ndio watakao kujali maslahi ya huu umma. Viongozi ambao kwamba watakuwa na sifa ya azizun alayhi ma anittum, watakuwa wakihuzunika, wakichomwa, wakikatwa maini yao kwa kuona huu umma unapopotea. Sio wale viongozi kama hadithi inayotuambia wao huwaapiza wafuasi wao na wafuasi wao huwaapiza wao. Sio wale viongozi ambao kwamba wakiwaona wafuasi wao wapotea, badala ya kuhuzunika, badala ya kusikia utungu kwa kutaka kuwaokoa, wawe wao watakuwa ni kukaa kuwatukana, ni kukaa kuwashambulia, ni kuwakimbia, ni kuwa umma bana hauna maana, umma haufai hata peni, umma huu ni hivi. Hiyo sio sifa ya uongozi alikuwa nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Viongozi ambao watakuwa na sifa ya hirf, harisun alayhi, wana sifa alaikum, wana sifa ya pupa, yani hamu yao, mbio zao ni kuhakikisha maendeleo ya umma, ni kuhakikisha kuondosha matatizo, sio kujenga maslahi yao, sio kukimbilia umimi, sio kujali mambo ambayo kwamba yatamkuza yeye kisiasa na akishakufika akasahau umma. Viongozi ambao kwamba watakuwa na sifa ya raufur rahim, watakuwa na sikitiko kwa umma, watakuwa watembesha rahma
wana huruma ya kutaka kuuongoza umma kama huu. Hawa ndio viongozi ambao sisi tunawahitaji na wako. Kwa sababu kama nilivyowaambia, haiwezekani kuwa matumbo hayazai tena. Tatizo ni tuwatafute. Tujaribu kuondosha kadhia. Tujaribu kuwakubali pale watakapokuzaliwa. Tusiwe ni kama Mayahudi, tukaunda sharuti za kiongozi kabla hajatokea, na akitokea sharuti zile tuloziunda sisi ambazo Mwenyezi Mungu hakuziteremshia dalili wala sultan, tukawaona hawako nazo tukawakimbia. Mayahudi kabla hajatumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam walikuwa na hakika kwamba atakuja kiongozi huyo, atazaliwa na ataletwa na Mungu na ni kiongozi asokuwa na shaka. Lakini wao walikuwa watarajia atakuwa ni Bani Israel, atakuwa ni katika kabila lao. Lakini ilipodhihiri na wao wakawa washakimbilia kwenye miji ya mitende, ikawa aliyetumilizwa si Bani Israel, si Myahudi, ni Mwarabu, pamoja na kuwa ana sifa zote za uongozi, ikawa watamkataa. Hapo itakuwa sisi tutakuwa hatuna tofauti na Mayahudi. Viongozi wako tuwatafute kwa vipimo za Qur'ani, kwa vipimo za Uislamu, na wakipatikana tusitumie vipimo zetu. Tusitumie vipimo za ukabila. Tusitumie vipimo za maslaha ya kibinafsi. Tusitumie vipimo za kimadhahabi tukitaka kuongoza huu umma. Ni pale atakapokuzaliwa kiongozi mwenye sifa za uongozi, mwenye ambaye atakuwa ni min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim, na sifa nyinginezo, ni lazima umma umpige makamama kiongozi huyo, ni lazima umma umzunguke, na hapo ndipo penye suluhisho. Ndugu wasikilizaji, tatizo letu la kimsingi ni hili. Mengine yote ni tandu, mengine yote ni athari ya tatizo, si matatizo. Wengine watakwambia ni elimu, hatuna elimu. Wengine watakwambia ni ufukara, hatumiliki uchumi. Wengine watakwambia ni siasa, hatuna nguvu za kisiasa, ni kadha. Lakini haya yote ni athari za tatizo la kimsingi. Elimu tuko nayo pengine zamani, lakini leo tujiangalie sisi katika mji huu wa Mombasa. Ni madaktari wangapi ambao kwamba wamespecialize kwenye nyanja tofauti mbalimbali za Kiislamu? Ni mawakili wangapi? Katika kila nyanja tutakuta tuko na wasomi si wachache. Katika uchumi tuko na matajiri si wachache. Katika nyanja za kijamii tuko na wanaharakati si wachache. Tatizo ni nani atazikusanya pesa hizi aziweke pamoja? Tatizo ni nani atayakusanya mabongo haya ayaweke pamoja? Ni kiongozi peke yake. Mtele waweza kuwa ni mzuri, na nazi, samli, bizari na viungo tofauti, iko zuri, gesi, kila kitu. Lakini ukibaki mtele peke yake ni mzuri, na jiko ni zuri, na bizari ambazo bado zatoa harufu, zikikosa mpishi mwenye kuziunganisha, hakuwezi kupatikana chakula kizuri. Tutabaki tu kusema ule mtele pale ni mzuri, na bizari hizi ni mzuri, na gesi ile ni mzuri, na jiko hili ni nzuri. Lakini ni nani ataziunganisha hizi aziweke pamoja ili kupatikane chakula kizuri? Kwa hivyo sisi tuna matajiri wale pale, tuna wasomi wale pale, tuna wanaharakati wale pale, lakini ni nani atawaweka pamoja hawa? Ni kiongozi. Tukimpata kiongozi, ndio atauongoza uchumi wetu, ndio ataziongoza akili zetu na mabongo tulionayo ya elimu, ndio atawaongoza wanaharakati wetu, ndio tutapata umoja. Lakini ikiwa sisi tutakimbilia tu kufanya umoja, hatutofika kwenye natija ikiwa hakuna yule anaoweza kutukusanya, yule ambao kwamba atakuwa kama anavyozungumza al-Imam Ali, ni mti wa kile, watu wote wamzunguka yeye. Mimi na wewe tuweza tusielewane, lakini sote tumpenda yule kiongozi, tutabidi tuwe pamoja.
Kwa hivyo ndugu wasikilizaji, sifa hizi ni lazima tujifundishe nazo katika maulid ya bwana mtume sallallahu alaihi wa sallam, ili tutafute uongozi unaofanana na huu na tuweze kujikomboa na matatizo yetu, na Mwenyezi Mungu atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.